art is traced way back many centuries, when the forefathers of this activity, like Picasso, not only exhibited creativity, but also had passion and love for what they did best. And here in the slums of Mukuru, we also have painters like Joseph, who is going to take us through this activity of art and particularly on paintings. Hello and welcome to African Slum Journal. I'm your presenter, Paris Wairimu. Before hata ni malize primary school, nilikuwa ninajua naweza chora. Na nilikuwa na hiyo interest ya kutaka kujua kuchora. But siko na ule mtu wa kuniambia kijana uko na hii kipawa nini. Nikucheza tu ball nini. But sasa venye nilimaliza primary school ndio nikaingia hiyo chuo ya art, Mukuru Art and Craft Training Center. Alafu after hapo nikaungana na wenzangu. Tukaanza kwenda workshops. Nini go down art center. Tukameet group inajita Kuona Trust. So hao walikuwa natupa na workshops. So through that nimekuwa niki develop tu sana. Mimi hufanya t-shirt. Wenzangu wana appreciate, wananunua. Watu wa nje wananunua. Hadi family, watu wa familia yetu wana appreciate na wana buy t-shirt. Painting penye niko, level yenye niko, haijakuwa eti inanilipa, hiyo ndio like na earn through. Kasa hizi, mi nikiuzia mtu picha, mi umuambia, like hapa kwa slum, nirudishia tu za material tu. Lakini wakuta, hey, mtu anasema, hey, boss, cha yako ni expensive sana. Hali nataka ureduce na umuambia, okay, kenye nitakufanyia sketch. Lakini hataki sketch, anataka rangi, anataka hiyo test ya color. Nishai have show museum ya collective nini artists. But ilikuwa competitive sana. Ma artists 200 na uko among hao na wengine wakali, wengine wanajulikana tu sana. So unaona competition iko juu. Alafu pia pricing ya picha. Unakuta kuna watu wanauza picha zao cheap na maybe uko a little bit high na inakuwa challenge sana. Lack of willing buyers at the local market has proved to be a challenge. Where then do they get money to buy the raw materials? Kenya tu fanya mimi kaa msanii hapa hivi. Na organize show na wenzangu hapa. Anytime na sell, na kato like 10% inaenda kwa group. That is kama nimetumia materials zangu. Kama nimetumia equipment na materials hapa hivi, na kato 20%. Kama mchore hii side. The painters here don't stop at just finishing their products, but also nurture arts by providing training for children. Si mnajua shape ya nini venye uka? Washala. Kwa shape ya? Mayai. Bas. Ndiyo pia group jisustain, tuna activities outside Nairobi. Venye tuenda tunafundisha watoto kuhusu expression art, how they can develop their self-esteem. Na pia venye mtu hii anaweza develop mind yake into creativity. So tukienda tukitrain, tuna percent fulani itaendea group. Ama ule mse tunawakia, ataweza kuhelp group in another way. Si shule yetu tu sama mambo ya art, kama nini doodling. Na kujanga hapa Saturday, kufundisho print kwa sababu, ineza kuwa future yangu. Ineza kuwa na draw, na kai zile zimebandikwa huku, alafu nauza. Shule yetu, vitu zetu hufanya za art ni sketch. Na kujanga hapa, ndio niweze kuelewa sana. At the end of the day, jumi na zeka, sirudi kijana, nikitoka kwa industry, who takes over? Mtu wa mbali hapana, huyu mtu ya karibu anaweza take over. Kwa maana tukaanza kufundisha. Na hope hatujasahau zile words tuko tumesema tutaandika hapa, si ndio?
For the continuity of art and nurturing of more talents from the slums, children also have a chance of being trained and coached from the very best personalities. Thank you very much for staying tuned. I've been your reporter, Peris Wairimu. And for more of these real life stories, please visit our website on www.africanslamjournal.com.